Tumekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusikiliza neno lake na pia kuhakikisha kwamba tunapata ile tunasema ushirikiano, ushirika pamoja na nyinyi. Mimi sitaki kusema maneno mengi, niko na machache sana. Watu wa Dagoretti tunawapenda, watu wa Kenya tunawapenda, mahasla sisi tunawapenda. Na tunataka kusema ya kwamba kwa miaka yenye tulikuwa ndani ya serikali ya Jubilee tulijaribu kupitia sera za Jubilee kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida amesaidiwa. Mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya soko, mambo mengi yenye naweza kusaidia. Hata wakati wa kwanza tuliingia kwa serikali ya Jubilee tulichukua pesa yenye tumefanya rano, tukasema kwamba tunataka kuanza miradi ya wamama na vijana. Na kwa hivyo sisi signature yetu kama watu wa Jubilee ambao walikuwa original wale wa Jubilee zamani kabla shetani hajakuja kututawanya, tunataka kusema ya kwamba nia yetu ilikuwa kila wakati kufikiria mambo ya mahasara. Na tunataka kusema hiyo safari ya kubadilisha maisha ya hasla lazima itaendelea. Na hii sio mara ya kwanza sisi tuseme mambo ya mahasla, tulikuwa tunasema kutoka 2013. Lakini nimesikitizwa sana kwa sababu wale watu ambao waliingia serikali ya Jubilee 2018, ule mzee wa kitendawili na timu yake wamefika ndani, wamekuja kusema mkizingatia mambo ya mahasla, mtu ya wilbaro, mtu ya mkokoteni, mama mboga, mtu mwananchi wa kawaida, atiwacheni nao matakataka, wacha kwanza tutafutie viti wa dozi ambao watakaa kwa meza. Sisi tumesema kwamba hakuna Mkenya ambaye anafaa kuitwa takataka, na tunataka kumwambia Raila Odinga, heshimu mwananchi wa kawaida. Kama baba yako alikuwa vice president, wale wengine wenye baba yao hawajakuwa kitu sio takataka, ni mtu ambaye Mungu amemuunda na wao wako na maisha ambayo wanafaa kuishi. Wacha niwaambie ukweli wananchi wa Dagoretti. Huyu mzee Raila Odinga aliingia 2018 akasema anasalimia rais. Lakini wakati walikuwa wanasalimia kwa Arab House, bado tunafanya uchunguzi, kuna kitu alimgusisha rais mkono. Kwa sababu hiyo kitu ndio ilitoa ikatawanya serikali ya Jubilee. Yeye alifika ndani amechukua viti ambayo ilikuwa ingefaa huyu KJ na viongozi wengine wakuwa machema na komiti, wakapatia mwingine anaitwa Gladys Wanga na wengine. Sasa Gladys Wanga ndio anasimamia pesa yote ya Kenya, na hiyo pesa ya Kenya wakati wanakawa wanakawia tika kupitia ile corruption ya Kemsa. Hii mambo ya corruption, mambo ya kupiganisha wananchi au wameleta katika serikali yetu. Na sisi tunataka kusema hapa, hiyo taipia lazima ikome na ikome mara moja. Sisi tunataka kumwambia Raila Odinga, wewe uliingia serikali ukapotosha rais wetu, tukawacha ile safari ya kuunganisha wa Kenya. Sasa tukasema tunaenda BBI, na unataka sasa kulete siasa ya kusema ati rais ni mtu mwongo. Niliona juzi Raila alikuwa hapa Westlands akitusi rais Uhuru Kenyatta ati rais ameshindwa na laptop, ati rais ameshindwa kutafutia wananchi kazi, rais ameshindwa kujenga stadium. Lakini ukweli ni kwamba asemi yeye alipoingia 2018 alisukuma naibu wa rais kando, na wale watu wote walikuwa wanasaidia rais, yeye akashika ushukani, na miaka tatu hakuna kitu amefanya. Sasa ameona miaka tano imeenda kuisha, anaenda kuomba kura mwaka kesho, anaanza kutusi yule rais ambaye alikuwa anamtumikia kwa miaka mitatu. Swali ambayo tunataka kuuliza Raila Odinga, in the 3 years tulikuwa kwa serikali ya Jubilee,
wapi matunda ya kazi yako? Ni nini wewe ulifanya wakati ulikuwa ndani ya serikali kwa miaka mitatu? Atuonyeshe wananchi ama vijana wangapi wameandikwa kazi tangu yeye achukue nafasi ya naibu rais katika ile bodi ya rais Uhuru Kenyatta. Atuambie wa masaji ngapi imejengwa kwa miaka mitatu tangu yeye achukue usukani ya naibu rais. We will account for 5 years of Jubilee. Raila Odinga will account for 3 years of Jubilee for the last 3 years ya hache. Yeye alete matunda yake ya hache, sisi tutaleta ile Jubilee original tulikuwa nayo zamani. Ukweli ama sio kweli? Ile miaka tano tuko na matunda, tumezaa. Yeye amekuja kuvuruga Uhuru na Kenyatta kwa miaka mitatu. Sasa yeye tu ni matuzi, anatuzi Uhuru Kenyatta. Tunataka kumwambia Uhuru Kenyatta, tulikuonja kitabu ya kwamba huyu mtu ni mganda, aamini Mungu, ni mtu wa vurugu na kuleta vunjo. Na unaona sasa yeye matunda ya kazi yake. La mwisho, mimi nataka kumjibu mtu anaitwa James Orengo. Jana alikuwa anasema ati kuna watu they are hungry for power. If there is a person who has been consistently hungry for power, it's only one, Raila Amolo Odinga. 1992 alijaribu kupindua uongozi wa Moi, Rais Moi. 1997 akashindana na Moi baada ya hiyo handshake. Tuelewa tu wakati Moi alimkataza kuwa candidate wa KANU, akaruka akaenda kwa Kibaki. Kufika kwa Kibaki akaambia Kibaki lazima nikuwe prime minister kwa lazima. Kibaki alipokataa akaleta referendum ya 205. Wakati referendum ya 205 iliisha akalazimisha kuchukua kiti 207. Mnajua hiyo ilifanyika 207. Akapewa prime minister kwa damu ya wananchi wa Kenya. 2010 ameleta kubadilisha katiba hajakuwa rais 2013. Akashindwa na Uhuru na Ruto. 2014 akaleta referendum akashindwa, atizuia kwa Kenya. 2017 tukamnyorosha, akaenda kotini, akapewa nafasi ya pili, akatoroka, tukamnyorosha. 2018 ameleta handshake. Sasa saa hizi bado is hungry for power. If there is a man who has been consistently hungry for power, is Raila Amolo Odinga. And we want to tell him, Kenyans at work, they will not accept a dictator who wants power by all means, and he will not have that opportunity. Asante sana, na Mungu awabariki.